Hello, mambo vipi? Karibu tena katika channel yako pendwa ya Single Media. Sasa katika tutorial ya leo nimekuandalia jinsi gani tunaweza kuconfigure SSH kwa kutumia packet tracer ama Cisco packet tracer. So karibu sana tujifunze. Sasa katika kuconfigure hii hapa SSH kuna hatua za kufuata. Hatua ya kwanza tutaanza kuconfigure zile IP address katika interface ya router, lakini pia tutaweka configuration ya IP katika kompyuta ambayo sisi tutaitumia kwa ajili ya ku SSH ama kufanya verification ya SSH ambayo ni hii hapa. So bila kupoteza muda tunaanza kuweka IP address katika interface ya router. Ukifika hapa katika router tutaingia katika CLI, utachagua. Unaweza ukaconfigure kupitia hapa kama hivi. Acha tuzoom hapa. So unaona hii Giga Ethernet 0/0, unaweza ukaingia hapa alafu ukaweka configuration, au utaingia katika command line interface, command line interface. Unaweza ukaingia hapa ukafanya pia configuration. Sasa utaandika enable, utapress enter, afu utaandika configure terminal, utapress enter. Ukiwa ndani utaenda katika interface husika, ambayo sisi interface yetu hapa ni hapa gig 0/0. Kwa utaandika hapa int, press tab, utamaliza interface gig, utaandika gig, utamalizia 0/0. Kwa tutakuwa tumeingia hapo ndani, alafu tutasema IP address tutaweka IP address yetu ambayo labda tuseme tuchague klasi yoyote 192.168.200.1. Let's say tuseme hii hapa, tuweke na subnet hapa kabisa ya klasi C ambayo ni 255.255.255.0. uta press enter, alafu utasema no shutdown ili tuiwashe hiyo interface yetu. Kama ambavyo unaona hapa, hii hapa iko off, kwa maana ziko, ukiona red it means kwamba iko off, lakini tukisema no shutdown kwa maana tunaiwasha interface yetu. Tayari kama unavyoona hapa imewaka. Change the state to up, kama ambavyo unaona. Kwa hapo tumemaliza kuweka IP katika interface ya router. Okay, so unaweza ukiweka hii kasa yako hapa, utaona hapa gigi Ethernet 0/0, utaona IP yake hapo, sawa? Okay, baada ya hapo tutaweka katika PC pia ambao tutataka kujaribu hiyo SSH. Baada ya kuconfigure tutaenda katika IP configuration, ndika hapa 192.168.200.2. Okay, kwa itakuwa default gateway tutaweka ile ya kule katika router interface ama 192.168.200.1. Hii itakuwa default gateway, kwa maana hii kompyuta, ili mtu ambaye yuko hapa hawezi kwenda katika hizi network nyingine huku, inabidi apite katika hii interface hapa ya gig 0/0 ambayo tuliweka IP yake 200.1. Okay, so baada ya hapo hebu tutest kwanza kama tunaweza kufika katika router. Yes, tumefika. It means configuration ya IP iko sawa sawa. Kwa hiyo ni step ya kwanza. Step ya pili tutaweka router name. Kama ambavyo unafahamu, router ikija inakuwa na default name, ambao kwa mfano kama hapo unaona ni router. Sasa tutaweka router name. Ili tuweke router name tutaandika host name, press tab, utamalizia host name, tuite labda single. Kwa hapa unaona imebadilika sasa. Mwanzo router name ilikuwa ni router, lakini sasa router name imebadilika, imekuwa single. Hatua namba 3 tutaset ile domain name, sawa sawa. Sasa domain name tutaiseti kwa kuandika IP domain name, tuseme labda single.com.
Hiyo ndo domain name yetu. Alafu so hatua ya 4 tutafanya kugenerate ile crypto key encryption kwa ajili ya data encryption. Kwa tutasema hapa crypto, tutaandika crypto key generate RSA, press enter, itatuletea option kwamba tutaanza modularize in range katika 360 mpaka hapa 2048. Kwa sisi tunaweza tukaandika labda 10, 24, hiyo inatutosha. Okay, kwa hiyo ni hatua ya 4. Hatua ya 5 tutaset sasa password ama enable password. Kwa tutasema enable password. Enable password tunaweza kusema admin 123, hiyo ndo enable password. Okay, enable password admin 123, press enter. Hatua ya 6 tutaset username and password for login. Okay, so tutasema username iwe admin, lakini password iwe admin, tutumie ile istovuruge, au sio? Admin 123. Okay. Hatua ya 7 tutaspecify version ya SSH ambayo tunataka tuiconfigure. Kwa tutaandika IP SSH version, tutumie version 2. Hatua ya 8 tutasema sasa tuweke sasa ile to connect ile virtual lines to the of the router and tutaconfigure sasa ile SSH protocol. Kwa ili kufanya hivyo tutumia command ifuatayo. Tutasema line VTY 0 to 15. Okay, hapo tutasema transport input iwe SSH, lakini kwa sababu gani tutaingia login local? Hii tuingie login local, sorry, login local. Okay, sasa baada ya kufanya hivyo, hatua ya mwisho kabisa ambayo tutaenda kuifanya, ambayo ni hatua ya 9, tutaenda kufanya kuverify sasa hii SSH yetu imekuwa well configured or not. Kwa hiyo tunaweza tukaingia huku kwanza, bila kufanya vile, bila kwenda kufanya verification, tunaweza tuka exit hapa, alafu tuna exit tena, tutasema right ili tu save zile configuration zetu. Tutasema show run, tuone tulichokifanya huko ndani. Yes, umeona kama ambavyo tumefanya vikorokoro hapa. Tumeweka hiyo line VTY. Okay, tumeweka hiyo IP yetu hapo, sawa Kuna configuration ambazo zilikuwepo, usijali, sawa, lakini IP SSH ni version 2 na domain name hapa single.com. Okay, sasa hatua ya mwisho ambayo ni hatua namba 9, tutaingia katika kompyuta ili tufanye SSH kwenye router, tuone kama tumefanya configuration zetu na zimekaa sawa sawa. Kwa tutaingia kwenye command prompt. Tukifika hapa tutaandika SSH, tutaweka hii dash alafu L, tutasema admin, tutaandika IP 192.168.200.1 na tutia password, kwa maana tumefanya configuration yetu iko sawa. Sasa tujaribu kwenye kwa maana ile connection yetu iko sawa sawa, tunaweza tukafika. Sasa tuone tukiingiza kama tuingize password, tuone kama tunaweza kuingia au la. Password kumbuka tuliandika admin 123. Yes, kwa tumeweza kuingia, tunaona tupo kwenye router ya single. Sasa tunaweza kusema enable inatuisha tena password ile ilikuwa ni enable password. Tunaweza tukaweka password tena ya kulogi ambayo ilikuwa admin 123 hiyo.
basi kwa maana tumeweza kuingia katika router yetu. Kwa huku ndani tunaweza kusema show run, sawa sawa Kwa huku ndani tunaweza tukafanya chochote, na from now tunaweza tukaconfigure router yetu kupitia hii kompyuta pembeni na sio tena router moja kwa moja. Okay, kwa kutumia console. Kwa tutaweza tukaingia kwa kutumia kompyuta. So hadi hapo SSH configuration katika Cisco Packet Tracer imekamilika. Kama kuna sehemu hujaelewa, unaweza ukaweka comment yako chini hapo, nitakuelewesha zaidi, lakini kama unahitaji kitu cha ziada pia unaweza ukasema tukakifanya. So hadi wakati mwingine, karibu tena, lakini usiache kusubscribe, kulike, kushare, comment. Hadi wakati mwingine, karibu sana.